Hello guys, leo ni siku nyingine tena ambayo ninakwenda kukuonyesha ni option gani au ni strategy gani uweze kuitumia pindi zinapokuwa zipo game za mataifa, yani hizi game ambazo tunaona international clubs au hizi game za mataifa, yani ya nchi husika. Pindi unapoona hizo game, basi kuna namna yake ya wewe kuweza kuzitumia hizo game na ukaweza ukapata ushindi. Sio kila strategy huwa inafanya kazi kwa muda mwingi, hapana. Inaweza ikafanya kazi kwa muda mfupi na ikaacha kufanya kazi kutokana na updates za game husika ambazo kwenye market zao wanakuwa wana update. Sasa kitu pekee hapa ambacho napenda ni kuonyeshe kwenye hizi game za mataifa, ukihitaji kupata odds nzuri ambazo zinakuwa safe, at least zina asilimia kubwa ya kutokea matokeo yake, basi kuna njia ambayo unatakiwa uifuate hapa. Nitakuonyesha step by step, na hiyo strategy pia nimewahi kuifundisha mara nyingi, lakini sasa nitakwenda tu kutoa msisitizo huwa zinafanyaga kazi vizuri zaidi kwenye game gani. Ni mojawapo ni game za mataifa. Kwa hiyo unatakiwa ujue. Kwanza kabisa, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii pendwa ya Karegesa, uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupokea notification pindi nikiposti video yoyote, utakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Sasa tunaona hizi ni game za mataifa. Tunaona kuna Slovenia hapa, kama hapa wapo Slovenia, Gibraltar, Malta na Moldova, Burundi na Burkina Faso. Yes, Grenada, hii Grenada sio kimataifa, hii ni Spain La Liga tu. Pia ni nzuri. Acha tuje hapa juu kwenye sports. Alafu tuje kwenye today games, yani game za leo. Kama hivyo zimefunguka hapo za kutosha. Sasa hapa unakuja kwenye overs and unders hapa. Nitaenda kukuonyesha pia na namna nyingine ambayo unaweza ukachanganya hiyo strategy, main strategy na nyingine katika huu mfumo wa over and under. Kigusa hapo, yes, utaona kama hivyo. Ukiona imeanzia over 2 kama hii, basi wewe una uwezo wa kuja ukaswitch mpaka kwenye over 1. Sawa, manake yasipofika magoli mawili wewe unakuwa haujaliwa. Au unaweza ukaswitch kwenye goli moja tu kama unahitaji odds ni safe zaidi, basi unaweza ukatumia hiyo. Lakini lengo langu sio kukufundisha hiyo. Lengo langu ni kuonyesha strategy ambayo inafanya kazi kwa game za mataifa. Game ya kwanza ni hii hapa. Umeona hii? Over 1.5 ina moja ya 70, yani manake kupatikana over 1.5 ikiwa na moja ya 70, yes, inaweza ikapatikana goli mbili, lakini kidogo kuna mkanganyiko kidogo kwenye hiyo game. Hata ukifuatilia utaona kuna mambo ya sintofahamu yametokea na zimepatikana hizo goli mbili. Kuzidi zaidi ya hapo, manake either iwe kadi nyekundu au kuna uzembe wa kupitiliza huwa inatokeaga. Yes, because this is a football. Lakini hii kuweza kutokea inawezekana kwa hiyo odi mbili, lakini mimi siendi kukuonyesha odi mbili hapa, na kwenda kuswitch mpaka kwenye under 2.5 ambayo tunapata odds ya moja ya 37. Maana yake hii game kupatikana goli 3 ni kizungumkuti. Yani kupatikana goli 3 kwenye game ni kizungumkuti. Yani ni ngumu.
Ni ngumu kwa sababu ya strategy, lakini inawezekana kwa sababu ya football. Yes, hivyo vyote vinategemeana. Kwamba ni ngumu kwa sababu ya football kutokea goli 3, lakini kwa sababu ya strategy inakuwa ni ngumu. Hapo nadhani mtakuwa mmenielewa. Kwa strategy inakuwa ni ngumu, lakini kwa sababu ya football inawezekana. Ndivyo hivyo. Swali kidogo nilichanganya hapo. Kwa hiyo tunaona goli 3 ina odi 3 ya 20. Yes. Zinaweza zikafika au zisifike. Sasa sisi tumeweka under 2.5, maana yake hata kama ikipatikana goli 2 kwetu sisi ni shwari kabisa. Odi pekee nyingine hiyo 1.70 kama hivi, 1.70 kama hivi au zaidi ya hapo. Hapo tutakuwa mmenielewa, au zaidi ya hapo. Nyingine ambayo inaweza ikatusaidia kwa sisi hapa, acha nitafute nione wapi nione wapi. Acha nitafute kidogo. Yes, hii na 1.56, lakini hii goli 2 itatoa. Kama mtu ataweka hii goli 2 itatoa goli 2, lakini kuzidi zaidi ya goli 2 ya haina opportunity ya kuzidi, lakini kwa sababu tunahitaji kitu ambacho at least kidogo kina uhakika wa asilimia kadhaa, basi hiyo tunaachana nayo au tunaweka over 1.5. hiyo inakuwa ni vizuri zaidi. Hapa nataka nipate walau okay, acha tu niwekea mfano hata hii. Tuna nyingine hapa very good kabisa, ambayo ni hii hapa. Tunaona kupatikana goli 3 ina 2 ya 80. Ukiona ina 2 ya 80 kama hivi, maana yake inakuwa ni ngumu sana kuweza kupatikana goli 3 kwenye hiyo game. Mara nyingi huwa inatokeaga 1-0 au 1-1, au mtu akijitahidi sana 2-0. Ambayo tunachukua hii ni point ya 1/36 kama tunavyoona hapa. Yes, inakuwa ni ngumu, na kama unavyoona option ndio imewekwa hiyo tu, manake tayari kuna kizungumkuti hapo. Tunaona nyingine hizi ambazo zina over 1.5, 160. Yes, hizi zina uwezo kutokea over 2 under 2.5, na hii tunaona ina under 2.5. Hii pia tunaona ina under 2.5 because of football. Lakini hizi ni ambazo nikuelekezeje, ambazo sio za mataifa, lakini za mataifa nyingi huwa zinatoa under 2.5, nyingi huwa zinatoa. Kwa hiyo unatakiwa uelewe ninaposema kwamba hapa mimi hizi zingine naweka kwa dharura, lakini lengo kuu lilikuwa kukufundisha namna ya kuweza kutabiri kwenye hizi game za mataifa, kwa sababu za mataifa zinakuwa zina mambo mengi sana. Kwa mfano hapa tayari tumepata odi 4. Acha nifanye edit sasa kwenye hiyo odi 4 tupate walau odi chache zaidi ya hiyo. Edit yake hapa mimi nakwenda kutoa hii. Yes, ambaye napata odi 3. Nakwenda kutoa hapa ipi, Proxtanta, Canal, Kalamal. Okay, mimi nakwenda kutoa hii nakwenda edit. Hii nakwenda kuedit, na hapa inaonyesha hakuna option nyingine. Hii ni ya mwisho ya over 2.5. Sasa hii naitoa kwa sababu ina option nyingine. Ningekuwa na option nyingine ningeweka ya chini yake.
kwa hapa manake nimepata odd 248. Hii ni booking code kama unahitaji. Yes, unaweza kujaribu hii 1BB87E booking code ya Sportbet. Hivi ndivyo nilivyotumia kanuni ya leo. Kwa hiyo naomba uweze kutazama hii na uzingatie hii strategy ambayo nimekuelekeza. Ni nzuri kama utaitumia.